Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, leo tena ndani ya My Society My Pride tutazungumzia tena mahusiano. Kama tunavyojua, mahusiano ndio kila kitu katika jamii yetu, yanajenga, yanabomoa. Mahusiano yanapokuwa mazuri, basi mambo yanaenda, hata uchumi unaenda, familia zinakuwa vizuri. Pia yanapokuwa mabaya, familia zinaharibika. Ndio maana unakuta kuna wimbi kubwa la watoto wa mitaani, wa mama wajane waliotoroka. Hii yote ni kutokana na mahusiano yanapokuwa mabaya. Leo hii utakuwa nami mtangazaji wako, Yunis Israel. Pia tumemtembelea mgeni wetu ambaye yeye atatuelezea changamoto zake, ujumbe wake, mafunzo na mengi pia tutayapata kutoka kwake. Bila kusahau, show hii inadhaminiwa na fimbo ya mnyonge Carpenter Specialist. Wao wanapatikana Mbezi Beach, kituo cha Jogoo. Hawa ni watengenezaji wa thamani za ndani, furniture za ofisini na sehemu zingine kadha wa kadha. Karibu. Kushoto kwangu yupo bwana Aliye Revocatus, ambaye yeye yuko tayari kutuelezea zaidi kuhusiana na safari, changamoto na vitu mbalimbali alivyopitia kwenye mahusiano yake. Hey bwana, mambo vipi? Mambo fresh kabisa yani. Yeah, unaweza kujitambulisha kwa majina yako yote matatu ili mpenzi mtazamaji wetu aweze kukufahamu zaidi. Asante. Naweza pia na kwa majina naitwa Aliye Revocatus Shagina Walioba. Okay. Aliye Revocatus, unaweza kutuambia safari yako ya mahusiano ipoje? Safari ya mahusiano yangu yalikuwa mazuri, pia yalikuwa mabaya. So kuna muda nilifurahi, kuna muda nilihuzunika. Ndio. Okay. Bwana Aliye Revocatus, unaweza kutueleza mpaka sasa umepitia mahusiano na watu wangapi? Toka sasa mpaka sasa hivi, kwa ambao nakumbuka ni wanne. Yeah. Je, unaweza ukatuambia sababu za kuachana na watu wote wanne? Kwa sababu ya kwanza kabisa, kwa mtu wangu wa kwanza ambaye nilikuwa naye katika mahusiano, yani hatukuwa tuelewani vizuri. Oh, sababu zilikuwa nyingi mara hivi. Kwa una yani ndio hizo sababu zinatokea tu yani. Kwa nini mlikuwa muelewani? Kwa sababu yeye hakuwa yuko serious na mahusiano. Kwa hiyo japokuwa nikiwa nikimwambia anaenda kama vile si anielewe yani. Kwa hiyo kama kama tabaki vyake. Watu wanapenda kujua labda kitu gani kilikuonesha kwamba hayuko serious na mahusiano? Kitu ninachokumbuka hasa kwenye simu, pia namna hata kuongea nayo, unaweza kumpigia simu kupokea na kwa issue, au pengine ukimuuliza jambo, ukimuuliza swali lolote, yani kama vile ana yani anaweza kutolea tu nje, yani kujibu kama ipasavyo yani. Na kwa pili je? Kwa pili, tulikuwa na mahusiano vizuri, mwisho wa siku tukaendelea, ila kwa akili yake tu, kwa akili yake sijui ilikuwaje, nishtukia asubuhi na kwambia mimi na wewe tuachane basi. Kweli. Bila sababu yoyote. Kwa hiyo alianza kwamba nilikuwa namwambia shida nini, mbona inakuwa hivi? Kwa hiyo alichoniambia ni maamuzi tu, nimeamua kufanya. Kwa hiyo sitaki kuwa na mahusiano sasa hivi, acha kwanza nina mambo yangu. Kwa hiyo kwa hivyo. Ulijisikiaje alivyokuambia hivyo? Hata kabisa, na wewe lazima uumie yani. Kwa hiyo hawezi kuwa kawaida. Kwa lazima utapata changamoto wewe mwenyewe yani, utajua jinsi gani maumivu ya mapenzi yanavyouma. Kwa hiyo mwisho wa siku utazoea, utaona kawaida yani. Kwa ndio hiyo. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona bwana Aliye Revocatus, mambo yanayomsibu aliyoyapitia, watu wengi wanapitia mambo kama haya na yanaumiza kwa kiasi kikubwa. Kama na wewe una jambo lako, unaweza ka comment ili tuweze kukufikia sehemu yoyote pale ulipo. Turudi kwako bwana Aliye Revocatus, je, una jambo gani lingine unaweza kuanza kutuelezea zaidi? Jambo langu kama tulipoishia mwanzo, tulifikia kwa mwanzo wangu kwa pili, kwa tunaenda kwa tatu, ujue namna gani tulivyotengana mpaka sasa hivi. Hiyo watatu nakumbuka tulikuwa naye tu vizuri, tulianza vizuri, haikuchukua muda kuachana naye, tulichukua kama mwezi mmoja, mwezi mmoja tu yani. Kwa sababu nilianza kufuatilia mdogo mdogo, hata kabla ya mwezi pia niliona dalili ambazo hazikunilizisha mimi. Kwa cha kwanza alikuwa ni muongo, hakutaka kuniweka wazi vitu vyake. Cha pili, yani tuseme alikuwa tu ni muongo muongo yani. Je, ni uongo gani ambao ulikufanya yani mpaka ugundue kabisa hapa anapigwa changala macho? Labda hapo nikwambie, alikuwa ananiambia kama ananipenda, kumbe anipendi.
kuna watu wanaowapenda tofauti na mimi. Napokuwa sababu zilikuwa nyingi, shida zina, yani shida zinaongezeka zinakuwa nyingi. Shida zipi hizo? Anaweza kana, yani shida tu, yani najua mtoto wa kike, maana siku zote anakuambiaje? Mtoto wa kike kama kupendi, anatafuta sababu nyingi sana yani. Hii sababu hizo za kuomba kitu ambacho hauna kwa wakati huo. Ukimnyima, anaonyesha zile sababu kuchukia. Mara apende kuongea na wewe Ivan. Kwa japokuwa sikufanikiwa kufanya hivyo, kuja kufuatilia, na nikagundua kabisa huyu hapa hamna kitu hapa. Ndio sababu zingine, hata hivyo mtu muongo anaonekana tu hata usoni. Kwa hata kwa vitendo tu vinaonyesha yani. Kwa pia hata pasipo kuambiwa unaweza kugundua mapema. Kwa baada ya kugundua hivyo, huyu mtu hana nia nzuri na mimi, pia hanipendi. Kwa hiyo niliona ana watu wengi ambao ana mahusiano nao. Japokuwa niliambiwa nilikuwa sina uhakika. Sawa. Kwa hiyo baada ya kufuatilia pia nikakutana na message nyingi. Kwa hiyo nikaamua nifanyeje? Nitemee naye nikaacha naye. Kwa hiyo nikakaa. Nikatafuta mtu mwingine nikampata. Huyo pia nilikaa naye kwa muda miezi mitatu. Ndio. Kwa baada ya miezi mitatu hadi kufikia hadi kwa chane mpaka sasa hivi nipo single. Kwa kuna sababu nyingi. Ya kuniachia mimi ndo nimwache. Sababu zilizokufanya umwache ni zipi? Kwa sababu ya kwanza, hana utofauti na huyo wa tatu. So tuseme sijui ni gundu, sijui ni kitu gani ambacho nakutana nacho, hata sirili. Kwa huyu wa tatu na yeye tabia ni zile, huyu wa nne tabia ni zile kama yule wa tatu. Kwa ila hakuwa ni muongo. Japokuwa nikiwa na shida naye nikimwambia njoo, hataki. Na analeta sababu nyingi. Kwa maana hapo pia na kwenye simu zake mtu akimpigia anaenda, anakutana naye, au unakuta muda mwingi sana anaongea na simu, afu ukimuuliza vipi mbona anaongea, anaweza kukujibu ukiovyo yani. Sasa nasema sasa hii shida yote ya nini? Basi mama, kwa hiyo chukua vitu vyako. Si chukua vitu vyako, na mimi chukua vitu vyangu, basi kila mtu aishie. Kwa hiyo japokuwa nibembeleza, kwa hiyo mume wangu aliamua kufanyaje, kushusha mzigo nisizidi kuumia zaidi yani. Kwa hiyo namwambia basi mama, tulipofikia ni hapo, kwa inawezekana wao kweli ziki yangu. Kwa tukakubaliana, kwa kila mtu akishia kivyake. Japokuwa niliumia sana mwisho wa siku, nikazoea. Kwa ndio hivyo. Revocatus, katika hao watu wanne, yupi ambaye wewe unaona kabisa huwezi kumsahau, maybe alikuumiza sana au ulimpenda sana kuliko wote? Yule wa kwanza. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu ni alikuwa binti mzuri sana. So nilimpenda na pia ndo alikuwa ni mtu wangu wa kwanza. Kitu gani huwezi kukisahau kwake? Kuna mengi mazuri, hata nikisema nianze kuvielezea hapa tutakesha. Kwa hiyo kuna mengi sana, na pia kuna mabaya amenifanyia, pia na mimi kuna mabaya nimemfanyia, na pia kuna mema amenifanyia, na mimi pia kuna mema nimemfanyia. Kwa hiyo tunazidi kukumbukana, hata kama huko aliko anajua kabisa yani. Kwa hivyo kwa tuwezi kusauliana japokuwa tumeachana. Ndiyo. Revocatus, hivi unadhani labda wewe hao watu wengine wote wanne hukuwahi kuwakosea ambapo ikapelekea wao kubadilika tabia zao, kubadilisha msimamo wao kwako? Hakuna mwanadamu aliyekamilika. So japokuwa niko najua mimi niko sahihi, ila kwa upande wao naniona mimi sipo sahihi. Kwa sana kupu na kunaelewana, ila kuna makosa yale makubwa sana. Yaani kufikia mtu kuamua kuacha, ni kosa ambalo limepitiliza, na pia ni kosa ambalo linajirudia. Sasa kwa kuna baadhi nimewakosea, ila sio kunifanya tuachane nao, ila yeye japokuwa nilifanya kuwa mwaminifu kwake, kwa hiyo ikatokea akaona uaminifu wangu, pia akaona umuhimu wangu kwake. Kwa ndo maana akafanyaje, chukua hivyo.
Bwana Revocatus, ni vitu gani ambavyo ungependa vijana wenzako wajifunze wanaoendelea na mahusiano ambao wapo kwenye matatizo kama ambayo umeyapitia? Kwa kujifunza kwa vijana wenzangu ambao wako kwenye mahusiano na pia na ambao wanaoanza. Kwa wanachowashauri kwamba wakae, hata kama kuna mtu anamfuatia, hakika anatakiwa mchunguze kwa makini zaidi. Kwa usipo mchunguza kwa makini, ukiingia utajikuta unajutia majuto kama yalivyonikuta mimi. Pia mapenzi yanauma sana. Kwa nachowashauri, hata kama walio kwenye mahusiano waonyeshe kwenye mapenzi ya kweli, na pia wawe na malengo na mahusiano yawe serious kabisa. Yani mtazamaji wa Fahamu Zaidi channel, hii ilikuwa ni Aftermarth ya My Society My Pride. Leo nilikuwa na mgeni Bwana Revocatus, ambaye yeye ametueleza mawili matatu kuhusiana na historia yake ya mapenzi na mahusiano. Natumai umejifunza mengi, kama hivyo muda kuwa serious na mahusiano, kufanya uchunguzi, sikurupuke tu kuwa na mtu, fanya uchunguzi kwanza, na mengi ambayo umejifunza siku hii ya leo. Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu siku na wasaa kama huu wa sasa. Mpaka hapa sina la ziada, ulikuwa nami Eunice Israel. Fahamu Zaidi channel, we make the world a better place. Kwa heri.